saa hizo ndagote ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jamana majibu. Okay, sawa, okay. So nikija kwenye upande wa ziwa ambalo limebeba taswira ya eneo hili, hii ni Mani Meadows, ni ziwa ambalo limechimbwa na Wajerumani mwaka 1956. Unaweza kujiuliza kwa nini walichimba hili ziwa. Hawa jamaa baada ya kuja hapa walikuja kuanzisha kilimo. Unaona? Walianza kilimo cha mpira, lakini mpira kiweza kwenda sawa. Wakaja kilimo cha chai, lakini chai pia kiweza kwenda vizuri. Wakaja na idea kuanzisha kilimo cha mawese. Hii michikichi, nadhani unajua michikichi. Unaweza kuona hapa michikichi ni mingi sana. Kwa hiyo jamaa walipoanzisha hili zao, changamoto moja ikawa ni hii ya maji. Sasa tunafanyaje hapa? The idea ndio kaja hii ya kuchimba ziwa hapa. Lakini kabla ya kuchimba ziwa walitafuta source ya maji, tunafanyaje tuweze kupata maji. Kwa hiyo wakaja kugundua hapa kuna chemchemi ya maji. So hapa kwenye hili ziwa kuna chemchemi ya maji ambayo hili ziwa halitegemei mvua. Inaweza mvua isiponyesha mwaka mzima hili ziwa lipo. Vile vile kuna chemchemi nyingine inatoka mlimani na ingia hapa. Kwa hiyo hili ziwa tunasema maji yanaingia na maji yanatoka. Umeona? Humu ndani hakuna kiumbe chochote ambacho kinamzuia binadamu. Hakuna mamba, hakuna sisi nyoka, hakuna kiumbe chochote ambacho kinamzuia binadamu ndani. Kuna samaki na hizi mbili tu, ni pamoja na tilapia na kashi. Ndio wako humu ndani. Sato na kambale. Ndio wako humu ndani. Mbona? Humu ndani kuna shughuli ambazo zinafanyika. Nikimaanisha activity ambazo zipo humu ndani, pamoja na boat riding.